na subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante. Naam, karibu hapa Swahili News, na issue ambayo naizungumzia siku ya leo inamhusisha msanii wa kike anayefanya vizuri kwa sasa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambaye ni Nandy's African Princess. Na inajulikana kwamba Nandy's African Princess yupo katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wa hip hop wa hapa Tanzania ambaye ni Billnass, na kapo hii imedumu kwa kipindi kirefu kwa sasa, lakini kuna tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea katika social network zikihusisha kwamba huenda kapo hii ikawa imevunjika, na hii inathibitishwa kutokana na wawili hao kuzungumza maneno ambayo yanaashiria kwamba kapo hiyo haipo tena. Na tukianza kwa Billnass, alizungumza maneno yafuatayo, namnukuu: jamani, naombeni sana wanaume tutafute pesa kwanza. Hawa wanawake wananyodo sana kama wakikuzidi pesa. Mimi amenikuta, nimeamua kujiweka pembeni kwa sasa, I am single. Ndiyo maneno aliyozungumza Billnass. Na baada ya Billnass kuweza kuzungumza maneno hayo, Nandy's African Princess aliweza kumjibu Billnass pia kwa kuzungumza maneno yafuatayo, namnukuu: sasa wewe mwanaume mzima kuanza kulalamika kwenye social network nimeachwa kisa sina pesa, utakuwa una akili kabisa. Hizo nguvu ungezielekeza kwenye kutafuta pesa ingesaidia. Ndicho alichozungumza Nandy's African Princess. Na hivi hayo maneno ndiyo yanayosababisha kutokea sitofahamu kuhusu kapo hii, kwamba ipo au imeisha marizika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha sana.